Na kama tulivyokuahidi tokea jana leo asubuhi ya kwamba tukao na mzungumzo wetu ya siku ya leo, ambapo tukao tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima yale ya chaplains and chaplaincy services katika kutoka ule muungano wa viongozi wa kidini. Mgeni wetu wa siku ya leo anaitwa Agnes Apondo. Naona kwamba amefika kwa wakati sana bro. Amekuja kwa wakati, ingawaje kwamba kulikuwa kunanyesha, lakini amejitahidi sana kabisa. Na Mungu azidi kupewa sifa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naam. Nashukuru kufika. Changamoto ya mvua, lakini zote ni zetu. Wanasema kwamba chelewa lakini ukaweze kufika. Lele pengine tukianza mazungumzo yetu ya siku ya leo, labda pengine ukaweze kujitambulisha kwa majina rasmi. Na wewe ni nani, unatokea wapi, na kwa nini uko hapa ndani ya studio siku ya leo? Mbona huko mahali kwingine tofauti? Asante sana. Nashukuru kwa sababu ya wakati huu mwema ambayo nimefika mahali hapa. Kwa jina ni Agnes Apondo. Agnes Apondo ni mzaliwa wa kutoka Nyanza. Lakini kwa neema ya Mungu niko katika sehemu hii ya Pwani kwa sababu ya shughuli za huduma ambayo naweza sema ya kwamba imeniweka mahali hapa kwa muda. Ndio. Lakini zaidi ya yote nimeokoka. Nampenda Yesu Kristo. Amina. Sababu ya wokovu ambayo amenijalia. Ndio. Na niko hapa pia kwa sababu ya mambo ya chaplaincy ambayo niko nayo hapa. Lakini pia niseme ya kwamba katika hali ya kujitambulisha, mimi ni Mwanglikana. Ndio. Na ninafanya huduma chini ya kanisa Anglikana dayosisi hii ya Mombasa, chini ya Askofu Dr. Mwarobaya. Na katika uchaplaincy, yeye ndiye aliyenianzishia chaplaincy. Ama niseme yeye ndiye aliyenipatia mguu katika chaplaincy. Na ndio maana niko hapa siku ya leo. Haya, katika mazungumzo kwa wale wasikilizaji wetu ambao tunawajua kila siku, huwa wanakorogwa sana na misamiati tofauti tofauti. Labda hii chaplaincy ni nini kwa yule ambaye hajui kabisa? Karibu. Asante sana. Chaplaincy ni huduma. Nitasema kwa ufupi ni huduma ya uwepo. Na ni huduma ambayo inashughulika zaidi, inaenda zaidi ya ile mipaka ya kanisa. Maana katika kanisa utakuta ya kwamba tuna madhehebu mbalimbali. Ni kweli. Lakini tukifika kwa uchaplaincy, tunahudumia watu ambao wako zaidi ya dini, tuko zaidi ya dhehebu. Maana si dhehebu moja. Katika chaplaincy tunaona ya kwamba ukiwa katika taasisi fulani, sijui kama nimesema sawa taasisi. Iko sawa. Asante. Ukiwa katika taasisi fulani, kwa mfano kuna chaplaincy katika taasisi mbalimbali. Kuna zile za shuleni, kuna hospitalini, kuna kwa wanajeshi, kwa polisi, gerezani na hospitalini. Kwa hivyo pale ambapo mtu yuko, utakuta ya kwamba huduma ya chaplaincy ambayo inahitajika, utakuta ni haiangalii huyu ni wa dini gani, huyu ni wa dhehebu gani. Kile ambacho tunasema ya kwamba ukiangalia huduma ya Yesu, alikuwa anahudumia watu wote. Alikuwa anafanya huduma ya watu wote, hakuangalia huyu ni nani, huyu ni nani. Na ikafika wakati hata akasema ya kwamba hakuja kwa sababu ya wale ambao walikuwa ni wenye haki, kwa sababu ya shutuma ambayo alikuwa anapewa na Wafarisayo. Lakini akasema ya kwamba kwa sababu ya wale ambao ni wagonjwa ndio maana amekuja. Kwa hivyo chaplaincy inaenda zaidi ya huduma ya pale mipaka ya ukuta wa kanisani. Ni vizuri sana pia umesema kwamba inaenda hadi zaidi. Na of late, ama vile tunikiendelea na maisha yetu ya kawaida hapa nchini Kenya, tumeona kwamba katika huduma zenu nyinyi kama viongozi mmekuwa kipaumbele sana katika kuingilia masuala ambayo yanamuaffect mwananchi. Especially hata baada ya mafuta, baada juzi kupanda, tuliona muungano mingi sana wa makanisa walikuja wakakriticize hivyo. Huko nyuma pia waliweza kukriticize wanasiasa kuweza kutumia vibaya wananchi. Je, hasa jukumu lile mnalifanya kwa ajili ya, labda kuna ule ambao wanasema tu kama wakereketwa, kuna wengine wanasema kama as their duties, kitu kama hiyo. Je,
kanisa mnahisi kwamba kufanya vile, je, hamwezi kufikiria kwamba mnaingilia sana wanasiasa ama mnafanya kile ambacho mnataka? Na pia labda pengine kwa kuongezea swali lake ni kwamba ni kitu gani haswa kilichowasukuma zaidi kujiunga na kazi ya uchaplain? Asante sana. Kwanza nipende kusema ya kwamba upande wa mambo na kisiasa na yale mengine, sasa tuseme ya kwamba kwa ukweli ni kwamba mimi nimesema ya kwamba tunaenda beyond ile nini ya kanisa. Na huduma ya chaplaincy ni huduma ambayo inaleta watu katika hisia zao, katika mahitaji zao za binafsi. Kwa mfano, ukiingia katika shule, tunawalea wale watoto katika misingi ya maadili mema. Na kwa hivyo katika maadili mema haya, kile ambacho tunaangalia ni je, huyu mtoto atakuwa katika kiwango ambapo atakapokuja kusaidia taifa, atakuwa anaangalia kulingana na yale maadili ambapo amekuzwa nazo. Kwa hivyo sasa huyu mtoto anapokuja, msingi ambayo amelelewa nayo, maadili ambayo amelelewa nayo, hiyo ndio tunajua ya kwamba uongozi wa kesho utakuwa unamtegemea sana. Ambavyo unauliza kilicho tuchochea kuingia katika uchaplaincy. Uchaplaincy sana sana ni kwa sababu ya kuangalia, na sio katika hali ya maadili peke yake. Kunazo hisia. Kwa mfano, angalia mtu kama polisi. Katika mambo yanayotokea katika nchi ama matukio, tuseme kwa mfano ni ajali, unakuta ya kwamba kuna maafa mahali pale. Wale ambao wanapatikana pale kwa ground ni kina nani? Ni hao polisi. Kabisa. Na huyu polisi anapotoka mahali pale, unakuta ya kwamba akili yake pia kidogo imetatizika. Okay. So akiwa pale katika hali ya kutatizika, sasa hapo ndio yule chaplain anakujia. Ya kwamba anaweza kumtia moyo, anaweza kumsaidia akaondoa yale mawazo ambazo labda zingemfanya mpaka akaingia katika depression. Ukiingia kama shule, wanafunzi pia wanakuja, kila mtu ametoka kwa background yake na wamebeba masaibu yao tofauti tofauti. Naye chaplain akiwa pale anaweza kumsaidia huyu mwanafunzi bila kuangalia kwamba background yake ni gani, bila kumjudge kumhukumu kwa jambo lolote, lakini kumwonyesha ya kwamba wewe kama wewe unafaa. Wewe kama wewe unaweza kuendelea. Kwa hivyo chaplain unakuta ya kwamba ukienda hospitalini ni wagonjwa. Na ugonjwa unapata mtu yoyote, si Mkristo, si Muislamu, si Muhindi, sio nani, inapata mtu yoyote. Kwa hivyo chaplain akiwa pale, yeye anawahudumia wote katika hali ya kuwaleta. Ni kama tu daktari vile anahudumia wote vile, naye chaplain katika hali ya kuendelea kumjenga kiimani, kimatumaini, kumwonyesha ya kwamba yote yanawezekana, na kumtia moyo ya kwamba hata ukiwa chini bado kuna watu ambao bado wanaweza kukukumbatia katika hali yako. Kwa hivyo kunao ule msukumo, maana kumekuwa na msongamano wa mawazo kwa wengi. Msongo wa mawazo. Kumekuwa sana kwa wengi. Lakini tukiangalia ya kwamba kazi ya chaplain anapokuja mahali pale, kama ni chaplain ambaye amewekwa mahali pale kwa sababu fulani, anajua sababu yake ya kuwa pale nini. Na chaplain sio wengine wanadhani chaplain anakuja kushindana na wanaharakati sijui. Hapana. Chaplain analeta uwepo wa Mungu, upendo wa Mungu katika kila hali ambapo mwanadamu yuko. Bila shaka ni jambo ambalo linapendeza zaidi. Ndio pengine kuna utofauti gani kati ya chaplain na mchungaji yule wa kawaida ama ule wa pastor ambaye tunamjua? Kwa sababu kule nje najua kama licha hata mimi ako kamsamiati kidogo kidogo kanipige chenga. Kwa hivyo msikilizaji kule nje pia naye atataka kujua, nyinyi hapo studioni mko na pastor, mko na mchungaji, ama kuna tofauti gani kati ya wao na kina chaplain na wale wachungaji? Asante. Kwanza niseme ya kwamba mimi ni mchungaji kamili. Na katika uchungaji wangu sasa, nimesema ya kwamba tofauti ya chaplain na mchungaji wa kawaida ni kwa sababu huyu chaplain anaenda zaidi ya dhehebu. Sijui kama tunaelewana hapo. Nje zaidi ya dhehebu. Kwa sababu kama ni kwa mfano katika chaplaincy tumekuwa na kongamano, huwa tuko na kongamano kila mwaka. Na katika chaplaincy
tunapokutana unakuta ya kwamba tukikutana tunakutana watu kutoka katika dhehebu mbalimbali. Na kumbuka ya kwamba ni hii chaplaincy ambayo ninaongelea ni National Association of Christian Chaplains, ambapo mimi ni member katika hiyo, ni mwanachama pale, ni board member na pia ni coordinator katika Coast Region. Na tunapokutana tunakutana kama mwili mmoja wa Kristo. Hatukutani kuangalia dhehebu fulani. Hatujuani katika vitengo vya madhehebu. Hapana. Tunakuja pale tukiwa na nia moja ya kwamba sote ni mwili mmoja wa Kristo, na katika mwili huu mmoja tunashughulikia kila mmoja kama vile ambavyo ungetaka wewe ushughulikiwe. Maana kuna wakati utapata unaweza kupatikana na jambo fulani, yule ambaye yuko karibu kukusaidia labda si wa dhehebu yako, yule ambaye yuko pale kukusaidia labda sio ndugu yako, lakini ni mwanadamu mwenzako. Kwa hivyo tumewekwa pamoja kama wanadamu, na tunapokutana tunakutana. Kwa hivyo mchungaji, tutaona kwamba mchungaji, nimesema mimi ni Mwanglikana. Sasa hiyo nimeingia katika dhehebu. Unaona? Lakini tunapokutana kuna Mwanglikana, kuna wa PCA, kuna wa Pentecostal, kuna wote tuko sote wa Catholic, sote tuko ndani. Na tukikuja pamoja hivyo sasa tunajua kwamba lengo letu ni moja. Ni kama vile niseme kama Red Cross. Lengo letu ni moja. Tunahitaji tuweze kujua kazi hizi huwa mnazifanya vipi? Umeweza kutaja taasisi mbalimbali hapa na pale, kama pengine ni taasisi ya usalama ama polisi, kutaja walimu na kadhalika. Labda pengine nyinyi huwa mnaajiriwa kwenye hizo taasisi, ama pengine huwa kukitokea visa ndio mwaitwa? Okay, nitasema ya kwamba kunazo tofauti. Kuna kama ni shule, tuko na wale tunaita sponsors wengine. Kuna makanisa ama madhehebu fulani ambazo wako na shule. Kwa mfano utakuta kuna shule ambazo zimewekwa kama ni za Anglikana, za kama PCA, kama Catholic, wanapeleka chaplains. Chaplain ni kama mchungaji katika taasisi ile. Okay. Sawa. Ni katika taasisi ile, lakini ukumbuke katika hiyo taasisi sio mtu wale sio watu wa dhehebu moja. Kwa hivyo anapoingia pale anakuwa mchungaji wa hao watu wote wako pale, awe ni wa dini gani ama gani, yeye atawabeba wote. Okay. Na chaplaincy wakati kama ni mambo na kuajiriwa, unakuta ya kwamba kwa shule kwa hakika hakuna watu wameajiriwa kwa shule kama chaplains. Ni tofauti. Lakini katika taasisi zile zingine kuna wale wa hospital chaplains wameajiriwa, wamechukuliwa na serikali. Kuna wale wa military, kuna wale wa police na prisons. Hizo taasisi zingine zote zimechukuliwa na wameajiriwa, wanalipwa. Isipokuwa katika hii hali ya misingi, kwa kutengeneza huku kwa msingi, ndio bado hawajaangalia vile ambavyo wanaweza kuwaajiri. Haya, ni sasa tukizama kidogo tutarudi, kisha tutazungumza kuhusiana na labda changamoto mnazopitia pale chaplaincy, kwa sababu hakuwezi kukosekana changamoto katika muungano wowote. Asante sana kwa mazungumzo hayo yote ambayo yanaendelea, mpenzi msikilizaji pale nje. Natumai kwamba leo unaweza kukunywa sana matangazo haya ya kiroho. Sana matangazo ya kiroho na pia ya kujenga jamii. Kama pengine ulikuwa umeweza kuuliza swali kuhusiana na changamoto. Katika shughuli zote ambazo huwa zinafanyika katika taifa letu la Kenya, huwa hakukosi changamoto. So sijui pale katika chaplains and complaint services ni changamoto gani huwa mnapitia sana nazo? Asante sana. Niseme ya kwamba changamoto hazikosi na sehemu. Na changamoto haiko katika kitengo kimoja, maana nimesema ya kwamba chaplains ni vitengo tofauti, inategemea ni taasisi gani. Ndiyo. Na kila taasisi iko na changamoto zake. Ndiyo. Lakini changamoto ambayo nitasema ya kwamba labda inatupata kwa wingi, ndiyo, unakuta ya kwamba katika hali ya mapito ambayo tunapitia kama chaplains, kuna mambo mengi ambayo chaplain anayapitia. Maana anashughulikia watu wa kila aina. Na katika shughuli ile unakuta ya kwamba chaplain anastahili kuwa na ile muda ya kutangamana na wenzake. Anastahili kuwa na ile muda ya kujua ya kwamba sio yeye peke yake. Maana kwa mfano kama taasisi moja iko na chaplain mmoja, yale mapito yake huenda yakamjaa sana mpaka kaona kana kwamba ni yeye
peke yake. Sijui kama mumewahi sikia kwamba hata mchungaji hujinyonga wakati mwingine. Mambo kama hayo. Ni kwa sababu mtu huona ya kwamba labda mimi ndiye ninapitia haya peke yangu ama kuna vipi. Lakini katika hali ya kukuja pamoja, tunapo semezana, tunapokaa na wenzetu, tunakuta ya kwamba mambo kama haya. Kwa hivyo ile changamoto kubwa kwanza ni kwa chaplain kukosa ruhusa ama nafasi ama njia ya kutangamana na wenzake. Na ndio maana huwa tunakuja kila mwaka tunafanya hizi conference, hizi washa. Tunafanya kwa sababu ukiangalia Yesu aliwaita wanafunzi wake kipindi kimoja. Na alipoona ya kwamba wanashughulikia watu sana, walikuwa wanafanya hiyo huduma ya chaplaincy. Ndio walikuwa wanafanya. Watu walitumwa wakaenda wakafanya shughuli, wakarudi, bado watu wanawatafuta kuendelea na huduma. Yesu akawaangalia akaona hawa watu wanahitaji kupumzika kidogo, na akawaita kando katika Marko 6:31. Akawaita kando akawaambia, sasa njooni nyinyi wenyewe kwangu mkapate kupumzika kidogo. Na kwa hivyo tukiangalia mambo ya chaplaincy, kule kukosa kutangamana na wenzako, hiyo pia ni challenge moja kubwa. Na inatokana na vipi? Inatokana kwa sababu labda katika hali ya kutoelewa, unakuta ya kwamba atakosa kupata ile ruhusa, ama akipata ruhusa lakini anakosa ile facilitation. Nasema ile ya hiyo facilitation. Hiyo ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo katika kukuja kwetu pamoja, unakuta ya kwamba hakuna ile, watu wengi hawana, na unatarajia kwamba huyu chaplain abebe hizi burdens zote ama abebe hizi mizigo zote. Na hapati nafasi ya kukuja kupumua, na kutangamana na wenzake, na kujua ya kwamba anaweza kujijaza tena vipi ili akapate kuendelea na huduma. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Changamoto nyingine ni katika hali ya tunajua ya kwamba sisi tuna uhuru wa kuabudu. Na unakuta chaplain kwa sababu amewekwa pale kushughulikia hawa wote. Wakati mwingine ikiwa mimi ni chaplain Mkristo, nikiwa na wale watoto labda wa dini nyingine mahali pale, napo washughulikia, kuna wakati unaona ya kwamba labda jamii haielewi ya kwamba mimi ni jukumu langu, simlazimishi yule mwanafunzi ama simlazimishi yule mtu kubadilisha dini. Mimi niko pale katika misingi ya kiwanadamu ili kumtengeneza, kumsaidia kujengeka, na hata yale mapito anayopitia tunatembea pamoja naye. Kwa sababu ana yale mapito. Kwa hivyo katika hali ile unakuta ya kwamba kutokana na hali ya kutoelewa, inakuwa ni changamoto. Unaweza kupigwa mawe bure tu kwa sababu ya kutoelewa. Lakini tunapoelewa ya kwamba chaplaincy sio mambo ya kutaka kubadilisha mtu, lakini ni mambo ya kusaidia mtu kuyapita yale mapito ambayo anayapitia, inaweza kuwa ni rahisi zaidi. Katika nchi yetu ya Kenya, kuna vijana wengi ambao hawana kazi. Na kwa sababu hawana kazi, wamejiingiza katika mambo tofauti. Kuna uhalifu mwingi, kuna watu wameingia katika mihadarati, kuna vijana ambao wanaona ya kwamba kuishi sasa haiwezekani tena, unakuta watu wanaondoa maisha yao. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hizi ni changamoto ambazo pia chaplain zinamhusu. Maana kazi yake kubwa ni katika hali ya kushughulikia hawa watu kwa njia inayostahili. Lakini inapoendelea na hakuna kule kutambulika. Maana kitu cha kwanza ni kwamba serikali inapotambua huduma ya chaplain, basi itachukulia na mzigo huduma hiyo. Na hiyo ndiyo itasaidia hata taifa. Kwa sababu watu hawa wanapoingia katika hali hii, unakuta ya kwamba chaplain kama ni wachache, basi tena kuwashughulikia inakuwa ni tatizo. Maana nikiwa mtu mmoja na watu wameshaingia katika hali hii, inakuwa ngumu kuanza kurekebisha mtu mmoja ama kusaidia watu zaidi ya 10 kwa wakati mmoja. Inakuwa ni mzigo. Kwa hivyo mambo ya kusaidia ya kwamba hawa watu wakue katika maadili inayostahili, watu wanaojua ya kwamba tunaweza kufanya, tumepewa mikono, tunaweza tukafanya labda jambo mbadala, watajulia wapi? Labda chaplain angemsaidia, lakini sasa chaplain mmoja hawezi akashughulikia hawa watu wote. Jambo lingine niseme ya kwamba katika chaplaincy hii ambayo tuko nayo NSCC,
tumeona ya kwamba kuna yale mashule ambazo kidogo pia tunajua ya kwamba wako chini. Maana tumeingia katika mashule na tunajua ya kwamba wako chini. Na ndio maana tunasema ya kwamba changamoto kubwa kama chaplain hawezi kupata nafasi ya kutangamana na wenzake, inakuwa ni tatizo kubwa. Na ombi letu pia inakuwa ya kwamba katika changamoto hizi shule ambazo ni za serikali ndio ziko pale mashinani, na wanatarajia ya kwamba hawa walimu ambao wanafanya chaplaincy ama hawa wachungaji ambao wanafanya chaplaincy wasaidike kupata nafasi ya kutangamana na wenzao ili wakaboreshe huduma yao. Unakuta inakuwa ni changamoto. Na mimi nikiwa ninaongea upande wa Coast Region, inakuwa ni tatizo kupata watu kutoka Tana River, watu kutoka Lamu, watu kutoka Kwale, kutangamana na wenzao kutoka, maana tukikuja tunakuja the whole country, taifa nzima kutoka sehemu tofauti. Lakini kwa sababu hawa utakuta ya kwamba wako sehemu ni chini, yani ni sehemu ambazo wanaona hawajiwezi, inakuwa ni tatizo. Ikiwa serikali inaweza kufikiria na kusaidia na kujenga chaplaincy, basi nina uhakika ya kwamba mambo yanaweza kuwa sawa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna uhaba. Kuna uhaba, nitasema kuna uhaba. Na uhaba huu na pengine unaona kwamba unasababishwa na nini labda? Uhaba unasababishwa, wacha niseme ya kwamba kuna yale mashule ambayo yamewekwa ni mashule chini ya kanisa. Hayo mashule ambayo yako chini ya kanisa si mengi sana Kenya, ukilinganisha na zile shule zingine, sio nyingi. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wale ambao wanafanya chaplaincy katika mashule nyingi ni wale walimu. Na wale walimu, kumbuka, ako na darasa na bado abebe hayo mzigo. Na kumbuka, akiwa shuleni, chaplain akiwa shuleni si chaplain wa wanafunzi. Ni chaplain wa wanafunzi, chaplain wa walimu, chaplain wa wale watendakazi wengine wote, chaplain wa wazazi. Mzazi akiwa pale anataka kuona chaplain amwambie masaibu yake. Mwanafunzi ako pale ako na masaibu yake. Yule staff ako pale ako na shida yake. Principal ako na shida yake. Huyu chaplain ni mmoja. Na yeye pia sasa tunauliza, na yeye atasaidiwa na nani? Tuangalia. Lakini sasa katika hali ile ya kukuja pamoja, tunakuta ya kwamba tunaweza tukapata kusaidiana. Uhaba wa chaplains inakuja ni kwamba serikali bado haijachukua fursa ya kuajiri hawa chaplains. Maana akifanya kuajiri hawa chaplains, ukumbuka yule mwalimu hawezi akafanya haya yote kwa ukamilifu, na bado ako na darasa anategemewa ya kwamba afundishe subjects kiasi fulani kwa siku. Hata yeye pia ni mwanadamu. Kwa hivyo hawezi akabeba mzigo huu wote. Na mizigo zinapozidi, unakuta na yeye anaingia katika hali ya kwamba uchovu ule wa kawaida wa mwanadamu umeingia. Kwa hivyo pale ambapo anastahili kuleta ile utulivu, hata atakujibu vibaya, sio kwa kupenda. Na chaplaincy, serikali inastahili kuiangazia sana. Kuna kipindi ambapo nakumbuka shule zilikuwa zinachomwa sana. Wanafunzi walikuwa, yani mambo ya hayaendi sawa. Na serikali ikakuja ikagundua ikasema ya kwamba tunahitaji kuwe na chaplains. Na waliposema hivyo, yale makanisa ambayo waliweza kutuma chaplains, unaona ya kwamba mambo yalipoanza kutulia na kurekebika, serikali karudi ikafanya nini? Ikatulia. Lakini sasa kumbuka, huyu chaplain ikiwa niko katika shule hii na kuna shule nyingine na nyingine na nyingine, katika kuondoka kwangu hapa ili nifike hapa, nafika vipi? Na katika kusaidia mambo haya nasaidia vipi? Kwa ufupi namaanisha ya kwamba hatuwezi tukaendeleza chaplaincy without resources. Hatuwezi tukaendeleza chaplaincy kama hakuna njia ya mtu kutoka sehemu moja hadi nyingine kuangalia mambo hayo. Na saa hizi vijana ambao tuko nao ambao pia kwa kukosa ajira wameingilia mambo mengi. Tukitaka tuna moyo wa kusaidia, tuna moyo wa kuwaleta pamoja. Lakini je, tunawaletaje pamoja kama hatuna mapato ya kutosha, ama kama hatuna namna ya kuwasaidia hawa vijana? Si kwa sababu hawataki. Vijana wako willing, hata kama wameingilia ni kwa sababu maisha imewasukuma pale ambapo wako.
lakini wako willing kukaa pamoja na kusikia. Ukiwaita wanakuja. Je, tunaweza tukafanya vipi? Serikali kama inaweza kusikia, ikasikia wito huu ya kwamba wale watoto katika vyuo, wale watoto katika shule za misingi, katika shule za upili na kuendelea, ikiwa wanaweza kusaidia, serikali inaweza kusaidia chaplaincy ikashikilia vizuri, basi tutakuwa na Kenya yetu nzuri kesho.